Ladies and gentlemen, katika mastari gospel leo bwana nakuletea story kubwa sana ambayo imetokea nchini Kongo bwana. Hivi karibuni Majabu Gospel waliweza kuzindua studio yao inayoitwa Neema. Katika uzinduzi huo bwana, waimbaji wengi sana waliweza kuhudhuria, watu wengi ambao walialikwa waliweza kuonekana pale. Na katika uzinduzi wa hiyo studio kubwa sana inayoitwa Neema, na ilizinduliwa na watu wengi walifurahi sana. Pia hivi karibuni pia Pastor Marcelo ameweza kutembelea studio hiyo na kuweza kuiangalia kwa undani zaidi ilivyo, na ameweza kuwapongeza Majabu Gospel kwa hatua kubwa sana ya kuweza kufanya maandalizi na kufanya kitu kikubwa sana kufungua studio hiyo. Pia akaweza kufanya maombi, akaweza kuombea na kufanya kwamba studio hiyo ni kitu cha baraka sana, watu waweze kuimba na kuweza kuhubiri injili ya Kristo. Kwa hiyo nikaona bwana nikupe hii story ujue kwamba Pastor Marcelo pia ameweza kufika kwenye studio ya Neema ambayo ipo chini ya Majabu Gospel. Pia aliweza kufanya maombezi, kuombea watu wote ambao wanasimamia studio hiyo. Pia kaweza kuongea mambo mengi sana, akiwapongeza Majabu Gospel, akiweza kutoa pongezi nyingi sana kwa sababu Majabu Gospel imekuwa ni moja ya lebo kubwa sana za mziki kule nchini Kongo, lakini hii imekuwa ni kubwa zaidi ambayo imekuja kufanya vitu vikubwa sana. Na ukumbuke kwamba pia hivi karibuni Majabu Gospel waliweza kuwa na ile hiyo kinaitwa Majabu Talent, lakini kikubwa zaidi Majabu Gospel yameweza kuwa na hii studio mpya inayoitwa Neema. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi, na kubwa zaidi ilikuwa ni kufika kwa Pastor Marcelo kuweza kuona studio ya Neema ambayo ipo chini ya Majabu Gospel ikifanya kazi. Kwa hiyo hilo ndo kubwa zaidi, na mimi nikaona nikupe hili ujue kwamba Marcelo ameweza kufika kwenye studio ya Neema ambayo iko chini ya Majabu Gospel, iko katika ma story ya gospel leo bwana.